Mechezewa ndivyo sivyo Ibra Kadabra na kadi ya njano inakwenda kutoka sasa kwa Terminator Haruna Ramadhan Shamte. Akimchezea madhambi Ibrahim Ajib Migomba Ibra Kadabra. Anaruhusiwa kucheza. Ibrahim Ajib Motenga kwa Mohamed Hussein Simba Junior wako wengi ndani Simba! Simba anaandika bao kupitia MK14 Medi Kagere kifaru cha Kinyarwanda. Mashabiki wa Simba hatimaye wanapata furaha kwa mara ya kwanza baada ya kuikosa dhidi ya Coastal Union. Sijida ya shukrani akitoa MK14 Medi Kagere. Mungu ni mmoja tu. Ibrahim Majibu alichezea madhambi iweka kwa Mohamed Hussein Simba Junior ikamwagwa cross akaiogelea MK14. What a finish dramatically. Mohamed Hussein Simba Junior na cross ya viwango. MK14 anawaambia Namungo Football Club, mmeweka mguu kwenye msafara wa siafu, hamjui wapi mjikune. Kazi yote uliyofanya ni sawa na sabuni ya mkaa kupewa kazi ya kutakatisha kanzu nyeupe. Katu haiwezekani. MK14 anasema haiwezekani. Mashabiki walioduwa wapo.